Fanya mlo. Fanya mlo. Ni kitu gani? Wizi akili yako imechanganyikana, si ndio? Ah, kumbe mfuniko. Unaona unavyonichanganya wewe? Sijauza mimi tokea asubuhi. Maziwa huku umenichelewesha maziwa, nakwambia kila siku lete asubuhi mafuta. Akiza jioni. Umenichanganya mpaka nasema mafuta. Akiza jioni. Wewe nani? Nimefika tu pale ile. Ngoja subiri. Maziwa umeleta au ndo sema unaniletea magaloni tu. Sasa kwani nilisemaje? Nimesema ng'ombe wa mazingua hawataki kukamuliwa. Ama kweli hapa akili zimetoboka. Yeye. Kumbe sio mzima. Mimi kwa kesho kutwa mimi nakuja. Lakini wewe kumbuka hapo zinywele umepaka paka nini? Wewe sikiliza usizungumze kuhusu masuala ya nywele. Mimi maziwa sasa hivi kesho mimi asubuhi nitauza. Unakuwa kama Msomali? Sio kama Msomali. Afu wewe tutachanjiana. Tutakuwa na tibili ya maji. Uulizange unataka kama maziwa ya nini? Wewe ulikuwa unataka mafuta gani? Mafuta gani? Nani maziwa gani? Maziwa nini? Nikwambia wewe unaletea maziwa ng'ombe. Wewe unaletea maziwa nini? Wewe ng'ombe inafuga ng'ombe pumbavu. Sasa umeleta maziwa nini? Ifuga ng'ombe nauma. Fisi wapo kibao sinakamua fisi nini? Maziwa fisi. Pumbavu. Sasa kwa kumbe unaniletea maziwa fisi. Wewe kumbe boya kabisa. Unaletea maziwa fisi, maziwa fisi. Mimi najua unaletea maziwa ng'ombe, unaleta maziwa fisi hapa. Kila siku naonesha mtoto wangu fisi. Kumbago mshenzi. Unajua kuleta nyama ya nani ya nyati kidogo at least mshenzi mkubwa usirudi tena hapa. Maziwa, yani maziwa ya fisi jamani. Hata nani nimekunywa mwili umeongezeka. Sisi nimwambie niongezee nani? Bili inabidi iongezeke lakini nitakaa kimya kimya. Siri yangu mimi mwenyewe. Maziwa hapa.